Na matiti ya ngombe. Nzome. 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 Wewe ajua ndani kuti. Na ngiri. Ngiri kubati. Goate. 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 We're on again. Okay, yes, I did, but you can tell them that she also has a soft voice. Anasema kama wewe una sauti dogo pia kama yeye. Sauti yake ni sauti nua. Yeah. I'm having to get closer and closer to her. Na ate uje ndogo ndogo. Ate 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 ate. Na yule ndogo. Na nyuki. Dime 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 dime. Na mamba. Ajo. Ajo me. Ajo me. Ajo. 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 Nyoro ni nini? Nyoro ni ile nyama ya ndani kule kama ni nini? Ndani ya tumbo? Ndani ya tumbo. Oh, nyoro. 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 Na nzi? Henta. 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 Natura? Homome. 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 Na guruba? Guruba. Gorobi. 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 Na tena? Gorobi. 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 You like aina ya mjusi? Na mjusi mwingine ana madoa doa? Banki ya ngoma. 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 Na ajume. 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 Na utitiri ama mdodo anakaa ita. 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 The kids being too loud? No, that's fine. Okay. Na yule nyonkolo. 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 Ana megumi. Na mbu. Onane. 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 Laugh on that one. Na, kipopo ama nondo, kuna kama kipepeo lakini ndogo. Mbubuwe. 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 Na tatu. Na tatu ni? Tatu. Sa Meno. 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 Na aini nyingine ya nyoka hashiada. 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 Na siafu. Ona. Oi. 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 We just do tena. Hmm. Oh. Meno. Again. Oh, tena. Oi. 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 Na kofi. Kofi ni nini? Kofi. Aine ya siafu ni nini? Ile tunki. Kofi? Sio. Kofi ni? Nime andika kofi ni siafu. Oi. Oi. Okay. We just had that one, I guess. Kata mungana kusari. Na. Para ko. Ile mdudu tunki. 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 Tunki.
Tsunki. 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 Now, yule mdudu, ndege wanaofuata ngombe wanakula. Mateko, kumamo maluwa jeko tipeni mabani jeko utuwa majeko paraka. Untaa. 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 Tena? Untaa. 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 Tuliona. Na ini ya mjusi anaitwa Nimperekete. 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 Tone ni unasema Nimperekete na unasema Nimperekete. Yani hiyo hiyo moja tu. Moja tu. Na Chirimale. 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 Nena. Chirimale. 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 Tena. Chirimale. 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 Na mchwa? Para. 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 Na Kobe? Kobe. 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 Na Dorowan? Dorowani. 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 Ni aini ya nyuki ndi. Na himma. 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 Sasa himma. Himma si hongo na ve.